Mimi siku hizi naona nikipita Kiminini kila jioni naona pickups zimeleta pineapples kutoka Uganda. Ukienda kule coast unaona ma truck yanaleta mahindi kutoka Tanzania. Lazima ujiulize, ukitoka sehemu ya taifa ambapo watu mategemeo yao ni ukulima na vile ambao wanavuna vinaingia kutoka sehemu zingine za ulimwengu, mataifa mengine, hata kama unaamini wa uzuri wa biashara na majirani, unajiuliza sisi tutakuwa destination ama source of value? Lazima kureba na haya madeni ambayo yametoka shilingi trillion 1.9 2013 yakafika trillion 8.3 2021. Ni deni kubwa, 72% of GDP. Huu utakuwa urithi wa watoto wetu. Lakini mwaba nilikopi malaba mkholela nge mwesi libi ulikuwe kope lange ho uiyomisha nenalyo. Lakini mwakuwe kope lange mwela kujeta mwika wane lundi tawe. What obligation do we have to carry the burden of other people's development infrastructure? Yanu osila wola andu kuri makweja mwaltawe fwesa kubali jagawasa kwa sarwa kuina milazazi chisa jozita. Mumias is the most important public investment in Luya country. Engu nya mumiasi lingu nya umuri ya yes. Ni serikazi nyama meli yako simi ya fwesi ya lala. Malababa andu ulikawe kwa nebutu yuba ila ujisendi. Icha ili nebutu yuba ila ujisendi. Nebu liyoli kwa nebutu yuba ila aninvesta keche mkacho ule nenai. This is not equal treatment of all citizens of the country. Na inalasi serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ionyeshe kwa vitendo kwamba pia inajali zile shida za mkuzaji wa miwa, mfanyikazi wa Mumias, ajira ambayo ni chache kwa zile ajira chache ziko sehemu ukanda huu wa Kenya.